after enjoying this matrimonial gikmakamago. Shut man your mind, Shan. Apana ya nini? You are highly welcome. Donge! Apar, donge! Na lazima kila mtu wa kaunti hii aimbe wimbo wa ngavana. Mazi very clear. Hii nyimbo zingine ati unatoa wapi? Ati unaenda za usi? Hamna shida. Are you sure? Yes, I'm sure, bitch. I can see CIA right here. The woman wanted the man to pay some services. Yes. After enjoying this matrimonial pakamago. Hey, you call somebody come. Unasa zaidi ya tamadhani. Mimi nilipia pesa kwa shiki ya stano. Na nilikuwa mwere vizi kujua ni kuweka hizo. Hey, unasa nilipisha tamadhani. Are you serious? Hey. Hey. Nakarao mnirudishia hata kama ni 500 mbaki na 500. Jioni basi kupata pesa kurudi ile pale nilikuwa nimeenda bali. Eh, sababu niko mbali. Amwezi? Ah, kweli hiyo mimi najua nini ni huyo bafu. Ndani mkikauka. The KH KBJ is the driver died on the spot while undergoing treatment at Moro. We have two victims which already confirmed dead. One woman who stole millions of shares and now has a psychiatric condition. Has a psychiatric condition. Has a psychiatric condition. Opportunity is an English word that simply means a chance, so they are lacking that chance.